Wapenzi wetu wa GGF TV na wakaribisha katika makala yale mnayapenda ya mahojiano. Na leo katika studio zetu tuko na mama fulani anaitwa Mama Naliaka. Tunazungumzia swala nzima la huu ugonjwa wa corona ambao hakika umesumbua ulimwengu mzima. Karibu sana Mama Naliaka katika studio zetu za GGF TV. Habari yako? Salama kabisa. Unaweza ambia watazamaji wetu majina yako kamili na kuna maswali nitakuuliza kadhaa tafadhali. Mimi naitwa Mama Naliaka, kama ukipenda utaniita Brenda bibi yake wanyama. Asante. So huu ugonjwa ambao wa corona umesumbua ulimwengu, unaweza ambia nini watu kuhusiana na huu ugonjwa? Haki hata mimi nashangaa hii ugonjwa wa kingorota sijui imetoka wapi. Mtangazaji nakwambia bwanangu kabla nioe alikuwa ananiambia baby songea weka kichwa chako kwenye kifua changu, lakini sasa hivi ananiambia tu we Mama Naliaka angalia kwa ukuta ama utoke hapo upumue polepole. Yaani hata mimi sielewi yani. So Mama Naliaka, siku hizi nimeona watu wameanza kuhepa matanga kama iko mahali watu hawaendi sababu wanaogopa ugonjwa. Wewe unaenda matanga? Mimi naenda, tena mimi wanapika, alafu pia mimi wanapakua chakula naenda nacho nyumbani kwangu. Walisema hii corona inaletwa na locust. Unajua locust ile mboga ilitoka ukikuja Western ikahepa za hizi yuko Uganda. Sasa walisema locust ikikuja inaliwa ni mboga. Sasa corona pia ikiletwa na locust tuwe wenye wako na corona tuwakule, sasa itakuwa ni mboga pia. Mama Naliaka, unashughulika na nini wewe? Mimi kwanza kazi niwa nafanya ni mingi, huwa nachimba choo, alafu pia nafungua sewage, alafu bwanangu mwenyewe ni daktari, huwa natibu kuku. Na umekula hapo kitu? Nikitoka kwa nyumba, nimeonja tu ile changa ambayo bwanangu aliacha kwa nyumba, lakini naona inaniletanisha, niliambiwa ni dawa ya corona. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa mahojiano wetu na Mama Naliaka hapa. Yes. Lakini Mama Naliaka, asante, unaweza pita studio zetu hapo ukakunywa chai kidogo. Sasa niende mshene tutaonana. Haya, asante sana mtazamaji wangu. Nashukuru sana, tunamkaribisha mwingine hapo anaitwa Habari yako? Mzuri. Na John umejivuka vitambaa hapa. Kuna nini? Hii ndio inaitwa self quarantine. Haya, sawa. Unaweza ambia aje watazamaji wetu kuhusiana na ugonjwa wa corona? Mimi naweza sema hivi. Mimi am one of those students nilikuwa tumeenda China kusoma. Ulikuwa umeenda China kusoma? Na ugonjwa venye ilikusha corona, kafa ikatumia 170 po. Tukarudi na plus family contributions, tukarudi nyumbani. Mukarudi nyumbani? Sasa ninashukuru tu serikali kuturejesha. Na naomba kila Mkenya at least atembee na self quarantine yake. Hata vile nevili ya kuifuara. Hivi, kitembea kwa makari nini at least unachekia prevention. Unajekia? Yani quarantine. Sasa unamaanisha nini ukijifunga kitu kama hii? Unaniogopesha hata? Yaani ukitembea upate na mtu yako na virus ya corona, inakuprevent, yani haikushiki. Yaani uko at higher risk. Na China ulikuwa umeenda kusomea course gani? Nilikuwa hapo nimeenda hii ya domestic management. No. Asante sana Mama Brenda, nimeshukuru sana kwa nasema.